Vipi hali mtazamaji, basi hujambo tena na karibu. Breaking news, William Samoei Ruto ni mhusika mkubwa katika habari hii, ambapo sasa siku ya leo katika uwanja wa Uhuru Complex, mtazamaji, kuliweza kuwa na the last stand of ceremony ambayo ilikuwa kumuadhimisha bwana General Francis Ogolla, ambaye aliweza kupoteza maisha yake katika ajali ya ndege iliyoweza kutokea kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kenya Online News Channel inayokuletea habari. Chief of Defense Forces bwana Francis Ogolla aliweza kupoteza maisha yake, na the final send off au kuu burial ceremony ikiwa scheduled siku ya kesho katika nyumbani mwake pale kaunti ya Siaya, baada yake kusema kwamba aweze kuzikwa in less than some 72 hours, aweze kuzikwa in less than 72 hours, kumaanisha kwamba mazishi yake hataweza kuchukua zaidi ya siku 3 tangia siku ambayo aliweza kufariki.